Ukiangalia kwa mawaziri wa wenye wako Kenya, Ababu ndiye waziri kijana. Sasa sisi tunataka kijana mwenzetu arudishwe kazi, na tunataka hiyo tiketi yetu ya sports. Raisi ukikaa kuteua baraza lingine, Ababu apewe hiyo wizara ya michezo ili michezo iendelee. Tukiangalia wakati aliapa, alisema atahakikisha timu ya Kenya iende World Cup. Na kweli kwa mara ya kwanza, Kenya imeenda World Cup kwa uongozi wa Ababu Namwamba. Yeah. Ukiangalia kwa mawaziri wa wenye wako Kenya, Ababu ndiye waziri kijana. Sasa sisi tunataka kijana mwenzetu arudishwe kazi, na tunataka hiyo tiketi yetu ya sports. Raisi ukikaa kuteua baraza lingine, Ababu apewe hiyo wizara ya michezo ili michezo iendelee. Tukiangalia wakati aliapa, alisema atahakikisha timu ya Kenya iende World Cup. Na kweli kwa mara ya kwanza, Kenya imeenda World Cup kwa uongozi wa Ababu Namwamba. Yeah. Wakati Ababu akiingia ofisini, Kenya ilikuwa imebaniwa na FIFA. Lakini alichukua jukumu la kwanza kuita Federation ya kimataifa FIFA, na Kenya wakakaa, Kenya ikarudishwa kwa FIFA. Tunaangalia mambo yenye yamefanyika all over. Hatuna doubt. Sawa, tunaangalia ban ilitolewa, tunaangalia stadium zinaundwa. So tunaona sasa, tunaomba panya mtego wa panya unashika aliyokuwemo na asiye kuwemo. But in this case, tafadhali Mr. President, we love you. And whatever decision you make, we'll support you. But in this case, Ababu, look into it. It's very special. It is very special, and he's working. And he's working, and he's working according to agenda that we presented to the wananchi. So naomba hao watu when utakuwa unatengeneza cabinet ingine, you consider Ababu na umrudishie hiyo kiti, kwa sababu yeye ndiye anaweza fanya vizuri sana. Sisi tunasema tunataka Ababu. Juu ya Ababu akitolewa majamaa, sasa sisi my youth man tutaenda wapi majamaa? Juu ya Ababu huyu, huyu Ababu amefanya sisi kama maboxer, sasa sisi ni maboxer wa BS. Imefanya sisi maboxer tunaenda mbali, tunataka tukuze talent yetu. Na sasa mkishatoa Ababu, Ababu atatujua aje? Ababu anatutambua sisi. Ama niaje my youth man? Sasa sisi kama ma Gen Z na request Ababu, sawa? Tulitaka watoe wale waziri ambao wafanyi kazi. Na kwa wale waziri ambao wafanyi kazi, kwa sababu rais uliamua ya kwamba unafuta wote. Na kwa sababu ya wewe kufanya hivyo, sisi kama Gen Z atuwezi ingilia. Sisi tunasema tunakusupport so long as unafanya the right thing. Sisi kama Gen Z wa Busia na Kenya mzima, tunasema kama ni rais kufuta ni waziri, sisi hatupingi. Kwa sababu hatuwezi pia kupinga serikali sana. Lakini tunaongelea mambo na sports. Wakati unafuta minister mwenye ana act, mwenye amefanya kazi yake kwa ni bidii, na ameonesha kwamba ako na nia kufanya kazi, unatuua sisi kama vijana. Ababu alikuwa ameingiza nini juzi, ndiye amelaunch nini ya wasanii. Hey, wasanii walikuwa wanaanza kupewa kipaumbele. Sisi kama wana sporti Busia County, tunacheza sahi youths wanacheza ball wakiwa wana hope. Wanajua ya kwamba kuna at least penye wanaweza enda. Sports za shule zimeimarika kwa sababu ya minister. Tumekuwa na ban. Ababu ametoa ban. Ni nini Ababu hajafanya? Yenye inafanya sahi under 20, under 16, under Ababu. Ababu arudi ofisi. What sisi kama Gen Z na wana sporti Busia County, ninasema ya kwamba rais wakati unateua mawaziri wapya, sisi mimi na wenzangu tunasema ya kwamba tafadhali hiyo docket ya sports warudishie tu huyo Ababu Namwamba, kwa sababu kazi yake tumeiona. Sisi kama wakazi wa Busia na youth wa Busia tumeona kwamba ile kazi mheshimiwa Ababu Namwamba alikuwa anafanya kwa docket ya sports imekuwa kazi mzuri sana. Tukiona kwanza timu ya under 17 wasichana inaenda kushiriki dimba la dunia mwezi wa Oktoba. Ukiangalia vizuri sana kupitia program ya Talanta Hela, tungepata wasichana karibu watano kutoka Busia. Akiwemo Leona Faith, Rebecca Odato, ambapo ni wasichana wetu. Na hasa tumeonelea kwamba, ikiwa uteuzi wa mawaziri unaenda kufanyika, ni heri mtu ateuliwe kwa kiwango cha kazi ambayo amefanya. Tusiangalie kabila, wala chuki, tunajua kimaisha, mtu hawezi kamilika 100%. Itakuwa ngumu kupata mse mwingine kama Ababu. Rudisha Ababu Namwamba. Mr. President, we beg you, we request, tuletee Ababu Namwamba tena bro.